To speak about money today. Money. Sema money. I am saying this because at the times when we teach people about money in Ashukuru like it is a taboo in the church. I've had many people speak about many funny funny things in the church at Akwa The issues concerning family. Have you not heard? I have had people talking the issues about family. the issues of sexology or sexuality kwa madhabau mambo ya sexy kwa madhabau na watu wanafurahia sana couples kwa bow, watu wanafurahia sana And even people are easily able to relate with their children about sexuality but when it comes to money watu hawataki wa kuongea juu yake maana watu wengi walifikiria pesa ni shetani lakini ningetaka nifundishe kila mmoja wenu mahali hapa ya kwamba without money kuna mambo hautapata majibu yake praise the name of the lord pasipo pesa nitahitaji pesa and even when you hear people praying issues za pesa they don't like going straight to the word money they like funny funny powerful vocabularies lord we are praying for economy they dont want to say money they say economy they say prosperity that is why the bible says that money answereth all things pesa ni jawabu ya mambo yote inaweza ikawa sio suruhisho lakini ni jawabu ya mambo yote na watu wengi wamedhalauliwa because of lack of money they are born again filled with the holy spirit of god they are powerfully gifted but they dont have money watu wanadhalauliwa wengine wanaonwa wako duni sana s Bwana pewe sifa kuna watu wamejazwa na hekima ya juu sana but they don't have money. lakini kila mmoja ujue biblia inasema na ufalme wa mungu utathibitika the kingdom of god shall be established through finances through money the kingdom of God naliposa unaona wakati mmoja yesu amesimamishwa wa wanaulizwa swali yesu anaulizwa swali anaulizwa wewe labi Is it good ya kwamba mtu anapaswa alipe tax. yesu akasema ndio akaambiwa leta basi tax. wewe na kudi mzima hii ya watu kumi na wawili mumezunguka kila mahali tax. Leta tax. judas yakaangalia hakuna pesa petro akaangaliana hakuna pesa ilibidi yesu afanye muujiza wa pesa na nadiposa akaambia petro hata kama nilikutoa kuenda ku, kuvua samaki shukua dwano yako rudi ukavue samaki yule samaki utamtoa wa kwanza mpasue marabili kuna pesa ndani ukuje utulipie ushuru tusije tukalete wa shida mahali hapa because that time jesus christ needed money kumetokea issue inahitaji pesa ilibidi muujiza utendeke na posa nimeliombea kanisa la siku ya leo na wewe mwenyewe kibinafsi that the lord will empower you financially praise the name of the lord ya kwamba utakuwa na freedom ya pesa aleluya kuna watu wawezi wakafezi barabara watokee hivi kwa sababu hao wa wameshikwa na deni hapa deni pale deni pale na hataki kuulizwa na mtu lakini ningetaka niseme ya kwamba maandiko inasema god takes in the prosperity of his own people mungu anafurahia wakati watu wake wamefanikiwa wakati umefanikiwa na uko na pesa unaomba unafuga kula chakula unaweza ukalisha familia yako vizuri unaweza ukatembea vizuri unaweza ukadress vizuri pasipo na aibu hiyo ndiyo furaha ya kristo yesu hiyo ndiyo furaha ya mungu nadiposa unaona kila mtu aliyepelekana na bwana mungu mwisho wake alifanya awe tajiri alifanya awe na pesa abrahamu amepelekana na mungu ametembea polepole pole, ametembea na mungu polepole pole. pasipo na kitu chochote imeandikwa kwenye kile kitabu cha isaiah chapter 51 ya kwamba look at abraham Your father of faith look unto him mimi nilimshukuu akiwa hana kitu nikatembea na yeye nikambariki akawa na mali nyingi sana kwa sababu mungu anajua hata ukitembea na yeye na pasipo na pesa na mali kuna aibu itatokea mahali angalia mungu vile amebariki isaka katika, katika wakati wa nini that is Genesis chapter 26 mungu anabariki isaka katika nchi ambayo ilikuwa na ukavu for three consecutive years na mungu anamwambia maana niko na wewe wewe ni mtu wangu na watu hao wa wengine wote wanapanda kuenda kule misri na kutafuta kitu wakakule wewe usipande na wao kuenda misri lakini panda katika nchi ambayo imekauka for h consecutive years panda begu zako maana mimi niko na wewe nitakubaliki And the Bible says the same year mwaka huo huo isaka akaweza kuvuna a hundredfold mpaka mfalme aliitwa abimeleki abimeleki was a title wa wafalme wote wa gela alimwambia wewe ondoka umekuwa tajiri sana umetuzidi umetuzidi wewe ondoka hiyo neema ilikuwa juu yake isaka isaka amezaa watu wawili amezaa esau amezaa nani amezaa jakob jakob wakati walileteana shida na esau akapita mipaka ya jordan akienda kwa baba yake mdogo anko yake kule ambaye ya alikuwa anaitwa laban alipita akiwa hana kitu chochote ila ad walking stick. Walking stick alikuwa nayo peke yake akapita mto akaenda ule upande mwingine akakaa kwa laban katika kwa laban neema ya mungu ikawa juu ya maisha yake akikuja kupita mto mara ya pili arudi nyumbani kwao akasema mungu kubuka mimi nilipita mti huu nikiwa mto huu nikiwa just with a walking stick and nothing else in my life a walking stick. Nothing else in my life. But thmt right now, umebariki maisha yangu mimi ni makudi mawili ndio ninapita kuenda kumuona ndugu yangu Mimi ningetaka mii ni ingetaka iwambieivakat alikua napita akiwa makudi mawili amepita hivi amegawanya vitu zake sasa amesema hizo kwa sababu niko na vita na hesau nilishukua baraka zake hii kudi la kwanza wafanyi kazi endeni mpatie hesa mwambie ya kwambahatupigani na yeye tena He He is is my my brother. My brother na kwanza sisi tumezaliwa tu hivyo mwambie ya kwamba mimi hatutapigana na nimetoa sfr hizi zote ni zake gamia ngombe punda buzi kila kitu nawafanyi kazi wakati walienda wakamulizasau ah, akaziona akauliza hii namaanisha nini akasema dugu yako muliyepigania ulivi amesema ya kwamba hii ni yako yakor akamwambia ya kwamba mimi igawaje kulikuwa na laana juu yangu mungu amenibariki nilivunja hiyo kongwa mungu amenibariki mwambie aweke vitu zake niko na vitu zangu akuje tusikizane hata vita nyingi katika familia ni kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye amepungukiwa na mimi ninaomba kama familia yako kuna watu wamepungukiwa ndio vita zimeinuka mungu akainue hiyo familia katika jina la yesu kristo mungu anaweza akabariki familia mzima so that when issues out zinahitaji pesa one person can fix this another one can fix this another one can fix this i pray for your family in the minty name of jesus ya kwamba mungu atainua hiyo familia praise the name of the lord it doesn't give any joy brethren it doesn't give any joy when only one person ameinuliwa katika familia it doesn't give any joy when only one person in your family can afford to buy a car doesn't give any joy afford kujenga nyumba yake kwa familia peke yake lakini joy inakuja sana wakati watu katika familia moja wamebarikiwa wameinuliwa hata wakisalimiana huyu ni ndugu yangu Yaani mpaka wanaketi shini kwa mkahawa wakikula kila wanakula ama mahala pengine anybody anaweza akashughulikia bill

lakini mtapigwa vita sana kama ni watu ishirini ambao wamebarikiwa kwa church na watu wengine wote mia nane hawajebarikiwa kwa church wao mia nane wanaangalia ni nani watatoa wata, hiyo pesa nani hayuko nani hayuko nadi anakuaga na hiyo level ya kutoa hiyo pesa nani hayuko asimame nani asimame sisi hiyo hatuwezi There is no joy in that nadiposa ninaombea kila mmoja wenu bwana pewe sifa At least mungu akufikishe kiwango fulani cha maisha yako ya fedha pesa zinakuja kwa chch kwa sababu ya nini Because of the pastor, leadership. Pastor yule, the priest, pastor yule ambaye yuko mahali pale the leader of that church. Leader of that church. church If the leader of is a mean person or a thehaca person, ni mtu mkono gumu kanisa mzima itakuwa mkono gumu if the pastor the leader is a person, a astg person is somebody who receives and he cannot release anything akishika ameshika if that is your leader at the end of the day the whole church will be stg if pastor is not blessed i wazi, if pastor is not blessed because kuna wachungaji ambao wakona poverty mentality the truth is the church will not rise financially why am i saying this in israel wakati wa daudi they knew how to worship god they knew how to praise god they knew jehovah almignhty but there was great poverty in israel but came solomon the reign of solomon the bible says the reign of solomon solomon na mungu, wakati alieda kwa madhabau What is it that you want me to give you? And Solomon said, Lord, give me wisdom, seeing that you have given me authority and leadership over this great nation a great people and a small people, people who are rich and poor people. Give me great wisdom. And God said, Because you have not prayed, that i give your enemies into your hands or the enemies of your father into your hands and you have requested me to give you wisdom I will not only give you wisdom but I will give you exceedingly wealth na bibilia inasemeya kwamba ye wakati alisikia ilo limeingia, alianza kuinua maisha ya watu na maneno that is why it is written in the bible during the reign of solomon king solomon in israel everybody could afford, anybody could afford, a gold or a silver during the reign of king solomon anybody say after me anybody I'm included there anybody could afford silver and gold not bronze silver was the level And gold. not bronze or brass. silver and gold so number one inategemea ni nikiogozi wainagani because kuna challenges challengesitakuja kwawakisto They will not need prayers. They will not need to go to prayer center. Or even as they pray, they will fix that challenge financially. Kunashida in for example, James Ameandika Vizuri. And if one person comes to you, now you want to work a job, how should be, how do you respond to that challenge? If one person comes to this church, And that person is hungry according to james in the book of james james anauriza how should we as a brother as a sister how should we respond to that problem is this the way to respond shimba karika jina la yesu kristu na ya isugue. do you respond like that no james says moja kikuja kwenu kwa jia hiyo lespond in the way of giving food inahitaji mtu atoe pesa ampatie shakula alafu anasema mungu akubariki na mungu akufugulia And then he sas suppose one comes to us in the church na anaguo tutaweza tumuambia namna gani be warm in Christ jesus no tunapaswa tumpatie mavazi ya kuvaa praise the name of the Lord. Wangapi muna, wangapi agpko hapa ni wangapi kwa baib mzima mungu ameshawaitetea mtu It is only in the book of Job. mungu ali na akatetea Job. aliuliza shetani Where were you? Shetani a y shtaniakasemai shetanialienda tu The biblia inasema wana wa mungu walienda mbele za mungu na pamoja na wao shetani yakajitokeza lakini mungu shetani. Where were you? akasema from going fo goin an katika dunia akaulizwa have you considered have you seen my servant job na mungu anasema there is no man of his equal in wealth and in spirituality there is no man of his equal katika dunia hakuna alafu akasema ya kwamba utajiri wake mungu amemtolea ushuda akaanzia wake in fact mungu ametangulia kusema na ushuda alafu anaanza kusema na yeye alikuwa na kodo alikuwa na hizi na zote utajiri wake wote unawekwa hapo alafu mungu anasema that man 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 is a godly man, devout man and a godly devout and god man na naliposa unaona mahali popote pesa zinabadilishana mikono hata pawa inabadilishanwa hapo shetani akitaka kuwashift anything juu ya maisha yako lazima awe ni agent wake mlogi manani. lazima kutolewe sacrifice kwa sababu ya maisha yako naliposa unaona wakati wa yesu kristo mwikubali niwapeleke tu polepole wakati wa yesu kristo walijaribu kumshika yesu kristo wakashindwa kushika yesu kristo haungeweza alisema hakuna mtu angeweza kumshika yesu kristo over to the authorities. aende akafanyiwe nini kesi until money, until pesa, money changed hands. judas ni yeye alisema mumemtafuta kila mahali hamumwoni mumemkosa juzi mulijaribu kuwa yeye life akiwa amesimama kwa clip hivi anaongea na watu mwatu wakasema tutaenda tusukume aaguke huko akufe hatuchukujua jia aliyotokea tumejaribu kushika ye tumeshidwa judas akasema itis asy leteni coins of silver. Give me money that coins of silver, I will give you Jesus like this huyo mtu nitawapatia hivi judas alijua judas akahesabiwa judas, na wazee wa kanisa wakanisa abia nifuateni na yule nitakaye mbusu alafu nimkisi. huyo ndio mtashika ili msikose mshike petro nitabusu yeye mjue ni yeye nitawapatia ye. Life. give me that pieces of silver. kapatiwa kawambia tuedeni hata muta mtafuta Amwedi je hamuendi kapernaumu kutafuta yeye jerusalem kutafuta yeye hamwendi kila mahali kutafuta yeye tunaenda mlimani wa maombi yako huko twende mauntole twende wakaenda wakafika hapo yesu ametoka hapo tu ako hapo kwa maombi judas akakuja na watu wakumshika akambusu yesu mpaka yesu wakamuuliza unanisaliti kwa busu tunasema watu watulipa sarifie zina kanssarifie za kishetani Because saiine will cancel willfight altars Words, negative words will be canceled in a positive words. aleluya yusufu aliuzwa pesa alisema huyu mtu tamua wakakosa jia ingine yoyote yakumaliza yusufu wakamweka kwa shimo la maji lakini wakaona watu wanakuja Wasema, ah, good huyu tunauza yee pesa alitolewa 20 coins of silver katolewa kwa shimo akauzwa na baba yake akaenda akawa convinced that your son joseph is dead alikuliwa na avelocious animal alafu hatujui uko wapi mavazi yake imejaa damu ndio hii end. miaka mingi ndio baba yake alikuja kujua nilidanganywa That is why ni naomba pamoja na pesa Mungu akupatie gift ya discernment. You will discern every kind of deceit and lies of the devil. Praise the name of the Lord. Yeah. Watu wasicheze na pesa. Don't joke aloud with money. Dibosa watu walio kanyanga mahala pa juu. Ikaandikwa manuscripts na ikaandikwa stories walihusika kwa pesa. Mary Magdalene alikuwa kahaba my almost half hava page ya bible na wengine hawakuwekwa lakini yeye kwa sababu ya kutoa mshahara wa mwaka mzima ile tu pefyum ya mwaka mshahara mwaka mzima akaivuja akaimwaga akasema mahali popote ijiri itahubiriwa kristo akasema wewe hautasahaurika hakuna mtu mwingine aliambiwa ibo. When money is given Alta, bieta demonic altar ikielekezwa kwa mtu fulani kuna uwezekano kuwe na mambo mazito sana kwa familia. Sana, sana, sana. That is why you see our politicians. You see wakati wa uchaguzi theipe sacrifices hata sisi tumeona kwa tv unaona mganga ameletwa na all kinds of kinds na nyoka za kila aina wanakuwa wanakuwa wanatolewa kwao na ndege wanaletwa kenya na watu watuanaltwna inaletwa. Inaletwa, inaletwa kwa tv na, na unakuta ya kwamba mtu kama yule mganga anawekwa kwa mkahawa ambao sio wa kawaida maana is something they want wanataka utawala narios unaona kanisa wakati liliomba sana miaka umepita ya uchaguzi wakati sikiza wakati mwhagikaji wa damu umekoma kenya People wa there kwa mabarabara wakiongea wakisema namna gani ni maombi sio uganga They knew ya kwamba ama uganga But this time wanasema ni maombi si uganga he even those that are not in the kingdom of god they know wanajua kuna uganga umefanyiwa na mtu amelipiwa mahali lakini maombi yamepreveil every time tulienda kwa hiyo mikutano mikubwa nilisikia lets give offerings giveeis bloodshed in kenya na kanisa likawa Linafunguka. Lina nataka niwaonyeshe kitu kimoja ili kila mtu akuje kuelewa mwone numbers. Numbers lile jambo ambalo ninataka kulisema ili mungu abariki wa watu wake na pesa biblia inasema hivi munikubali nisome maandiko marefu nisome kuanzia mstari wa kwanza kuenda mpaka mstari wa saba Then the Israelites traveled to the plains of Moab and camped along the Jordan, a close from Jericho. Now Balak, son of Zippor, saw all the that Israelite had done to the Amorite, and Moab was terrified among. Was terrified because there were so many people. Indeed, Moab was filled with dread because of the Israelites. The Moabites said to the elders of Midian, This hold is going to leak up everything allowed us, as an ox leaks up the glass of the field. So Barak, son of Zippor, who was king of Moab at that time, sent messengers to someone Balaam, son of Boah, who was at Petha near the Ephraim's liver. In his native land, Balak said, A people, versus, a people has come out of Egypt. They cover the face of the land and have settled next to me. Now come and put a curse on these people because they are too powerful for me. Perhaps then I will be able to defeat them and drive them out of the land. For I know that whoever you bless is blessed. And whoever you cast curse is cast. Verse seven: Yamuimu, Zaidi, the elders of Moab and Midian left, taking with them the fee for divination. When they came to Balaam, they told him what Balak had said. Verse seven: to pale. When the elders of Moab and the Midian came to this, you know, to the servant of God, what were they calling? because balaam was a servant of god turned into a first prophet sasa amekuwa kama mganga na huyu mfalme baraki anasema balaam come, kas this people because ikno ukiwalaani wamelaanika yeyote uwe unabariki anabarikiwa ili waniondokee maana watashukua kila kitu hapa na anafananisha anasema ya kwamba these people they are no joke They will recap here utajiri wetu wote watabeba na anafananisha anasema kama vile ngombe huwa ogs analik nyasi yote awa watu watatulamba tuondoke na vitu zetu zote Come and cast them nimetuma have given them ya kiswahili nasema nimewapatia mshahara ya uganga pokea hiyo mshahara ukuje ulaani ya watu Hakuna laana huwa inashika kama haina kitu huyu ni mtu mu, ni mwavu baaaazan well. tukipatiana mshaara wa uganga watu wa waisraeli walaaniwe Agatoa akatoa wa uganga kama kuna kitu imetolewa na juu ya uganga meza ya uganga lazima kuwe na watu watalipa pande ingine ili hizo nguvu zote ziondolewe whether you like it or not mi ukiona ninaubiri niko na ujasiri kwa sababu Why? Because mimi katika utumishi wangu nimeulipia sacrifice. hata wakijaribu kufanya uganga hawataweza kwa sababu kuna sacrifice nimetoa kwa sababu ya nini nimetoa sacrifice kwa sababu ya utumishi wangu huyo anasema nimekupatia divination. divination. ushukue balaam wewe tunakujua uko na ya kawaida ukilani hawa watu watatuondokea wako wengi sana na wametoka kule wametoka misri uh, katika nyumba ya utumwa Very people, powerful people. hata biblia inasemabaraa nasema powerful. hata familia yako mimi nakueleza ukweli haipaswi itokee okay mahali watu anaihurumia kanisa haipaswi itokee okay, mnaenda upenea watu wanawahurumia wanasema oi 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 yani emayniwanawahurumia hapana hakuna kitu kama isho your family haipaswi inatokea inaenda kuhurumiwa iwe a powerful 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 family according to the word of god he are too powerful and us come and cast them we know it will work and we have given something Balaam kwa sababu amelipwa mshahara ya uganga akaenda kwa mlima. Madhabahu ikatengenezwa, dume saba ikaangushwa pale. Ndivyo neno la Bwana inavyosema. Madhabahu akasimama kwa madhabahu akijaribu kukasi. Biblia inasema Mungu akabadilisha ulimi wake. Akaanza kusema nani atakaye laani waliobarikiwa na Mungu? Israeli wamebarikiwa na Mungu atazidi kuwa wakubwa na kuwa wakubwa. Akaanza kuwabariki. Balaam akasema shuka. Bala akakasema shuka, shuka mtoka kwa mlima. Nilikutuma nikakulipa ukaenda kubaliki badala ya kulani shuka wakati alishuka alimwangalia balak akamwambia barikiwa na mungu hawezi ukawalaani praise the name of the lord lakini are you winning or losing in life are you using the full potential of your mind in shaping your destiny bishop michael wanderi sheds light on these and other life changing questions in his latest book title a champion's mind. A champion's mind will empower you to build an excellent mindset characterized by confidence, effectiveness, focus, and determination. It is my prayer this day that the Lord Almighty will thoroughly open your mind so that you will see and think the way Mungu this book is a must read for anyone who wants to rise above the ordinary and become a champion get your copy today by calling the number on your screen it's time to renew your mind it's time to get a champion's mind